yake ni bob kichwa ngumu. Nilisema tukifungua shule unakuja kichwa imenyolewa. Nyinyi hamwezi fikia. Haya nyinyi wote sitawachapa because I'm very busy right now. Nitawapea punishment. Hapana head teacher, niachie hawa nitadeal nao. Kuisha mimi. Kuisha sisi. Kwanza kwa wapi wa Bob kichwa ngumu na jeshi yake? Hawakujangi shule wiki ya kwanza. Wongo wako present. 13 14 15. Sasa hizi maso nimepata naweza inua John Cena. Hata imisterio. Bob ni nini mnafanya msalani? Tulikuwa tumekuja kujisaidia. Ni kujisaidia mnajisaidia sasa. Nibwende ni back to your classes. Sinikasirisha asubuhi. Baadaye. Bob, tunga sentensi ukitumia neno muktadha. Mwalimu aliuliza wanafunzi, muktadha ni nini? Hiyo ni nini? Nimesema tunga sentensi, sio swali. Mwalimu alisema, Bob tunga sentensi ukitumia jina muktadha. Bob, uje fanye hesabu. What is 8 plus 8 plus 8? Ah, hiyo najua. 8 plus 8 plus 8 is... Uterevuka siku gani wewe? Ndaacha shule nikuwe daktari sasa. Daktari? Kila siku nikiamka asubuhi na umango na kichwa. Ukiamka jioni sasa. Kichwa. Ah, mnana mimi nikiamka hamtajua. Bob after kuomoka. Wewe shika imba uwache ujinga. Kichwa. Chani kona swali. Uliza. Simba ikiguruma huwa inamaanisha nini? Huwa inamaanisha imekasirika. Hapana. Huwa inamaanisha imeona adui. Hapana. Bas, najua ikiguruma huwa inamaanisha hiyo ndio king, si ndio Bob? Hapana. Inamaanisha tomanjari nataka kuanza. Kichwa. Mama linda, linda nguo zako. Kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni Bob kichwa ngumu.